Nafanya kazi ya inaitwa handing over. Kama mjuavyo nimepata uhamisho wa kwenda Nandi County. So I was introducing and handing over to the new county commissioner, Bwana Geoffrey Omoding. Kazi ya serikali kuna kuhamishwa. Ukija hapo labda umetoka uhamisho kuja hapa, na ukitoka hapo unaenda uhamisho mara pengine ama labda kustaafu. Kazi ya serikali iko hivyo. Kwa hivyo sisi tumefanya kazi hapo kwa huo muda ambao tumefanya. Nataka kushukuru wananchi wote na viongozi wote ambao tulishirikiana na wao katika kusukuma ili gurudumu la kuleta usalama na maendeleo katika area hii ya Isiolo. Isiolo has a lot of potential. Matatizo yamo, challenges ziko, lakini tukiwa na officers ambao wako dedicated kama vile mwenzangu amechukua hapa, mambo na wananchi watoe ushirikiano, mambo yatakuwa kuweka usalama inakuwa ni rahisi. Kuna ile namba inaitwa 988. Mimi nazidi kutoa mwito kwa wananchi wa Isiolo watumie hiyo namba kumulika uhalifu. Wakipata chochote wanatuma kwa hiyo namba. Ni free na haikuulizi wewe ni nani, haikutambulishi. Kwa hivyo mtu asiogope, na ukituma huko inakuja kwetu ndio tuweze kufanya uchunguzi. Tumesema mambo ya usalama, ukisikia sema. Ukiona sema. Hata ukishuku sema, ili tuweze kuwajibika. Sisi ambao tumepewa majukumu, tumebebeshwa mizigo ya kuhakikisha kwamba tunadumisha usalama hapa. Tuko na teams na askari ambao wanafanya kazi, na machifu na ngao, kila mtu anafanya kazi kwa kujitolea, lakini yote 9-10 ni ushirikiano wa wananchi. Mambo ya usalama ni wote ni washikadau. Ndio maana serikali ikaja na mpango wa nyumba 10 ili kila mtu aweze kuwajibika katika kule mashinani. Na kazi yao mwananchi ni rahisi, ni kutoa habari tu. Sato habari, basi wenye kuhusika nao wanajukumika kuhakikisha kwamba wana address hiyo issue ambayo ina rise na mambo yanakuwa sawa sawa. Hata nyinyi wana habari, tunawashukuru sana kwa kueleza mambo ambayo yanasaidia kuleta amani katika Isiolo hii. Huku tukielekea mambo ya uchaguzi mkuu na harakati za mchakato wa uchaguzi mkuu, Isiolo hii ni cosmopolitan. Hapa kuna jamii mbalimbali zinaishi hapa. Na ni vizuri kuhakikisha kwamba sote tunaishi kwa amani. Tumesema kwamba uchaguzi kufanyika, ufanyike kwa amani. Watu warudi manyumbani, mambo yaendelee kama kawaida. Na hizi jamii zote ziendelee kukaa bila kuhujumiana na bila kuingiliana, kwa sababu sote ni wa Kenya. Na watu wengi wako hapa kwa sababu ya kuchuma na kutafuta. Kwa hivyo, na wale ambao wanatatiza amani waweze kusema mara moja, sisi tuweze kuwajibika kuhakikisha kwamba tunadumisha huu usalama ili wananchi wapate nafasi na environment nzuri ya kuweza kufanya juhudi zao za kujenga uchumi wao. Hii mambo ya kumwagana damu, huwa tunasema damu aliyomwaga Yesu Kristo inatosha. Damu waliomwaga kina Dedan Kimathi na wengine kupigania nchi hii inatosha. Leo hii tunataka watu wamwage jasho wakipigana kujenga uchumi wao na uchumi wa jamii na uchumi wa taifa. Asanteni kwa kufanya kazi na sisi. Tutakutana Kenya hii, tu milima ndio haikutani, binadamu hukutana. Kwa hivyo mimi napongeza wananchi wote kwa ule ushirikiano walitoa wakati wangu, na naomba wapatie ushirikiano mkubwa mpya ili tuweze kusukuma ili gurudumu la kujenga na kuleta usalama zaidi katika area hii ya Isiolo.